Ah, tuende kazi. Hizi nguruwe ni ngapi? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So, zinakula tre mbili. Okay. Sawa, sawa. Waike. So, watatoshea hapa. Wanatosheanga hapa. Kafidi intraf kadogo. Ndiyo wajipange pange hapo kidogo. Okay. Aha. Kila mtu anajua maskani yake. Okay. Let's go mana kitafuta nafasi. Acha niingie hapo sasa. Na nyororo? Lakini unawaekeanga wanatafuna? Nasema nyororo. Hiyo naekeanga tu hapo juu ya sanya hapa kazi na kwa bizi huko. Tafuna na meno meno hapo kidogo. Bado haijaisha? Bado. Ija ni kwa ongeze. Baka wanamwaga mate. Baka wanamwaga mate. Looks itamu. Sauti tu ni ya... Sauti tu ni ya utafuna tu. Yama yama. So, tumesema? Two trays. Wao tray moja inafaa ikulwe na nguruwe tatu. Sawa. Na sababu hizi ziko saba lakini naona zimebaki mwezi kama moja ndiye zianze ziende kwa soko. Ziende kwa market. So you'll be doing two trays per day. Two trays per day. Alafu the 1.5 kgs for every pig. 1.5 kg times 7 is 10.5 kgs. Commercial feeds. Hizo chakula za nini? Za unga. So utaenda ukipunguza. Hautapunguza mara moja. Hizi feeds. Hizi za unga. Lakini hautapunguza mara moja. Unaweza instead of kama saa hii acha kwanza wakule hii. And then sasa uwapatie unga. Because unaona hii iko na maji. Na nguruwe unajua ukitaka iongeze weight. Ili uipatie unga mwisho. Ndio ikunywe maji kabisa. Kunywa maji kabisa. So unaweza reduce the kgs za feeds from 21 kg. Hii wiki unaweza zipatia 15. Alafu
next week unaweza zipatia hiyo 10.5. So when you tu ilikuwa gas wanaweza kula kwa nakula hii fodder by this time asubuhi maybe masaa jioni leo wanakula sasa fit. No. Unafaa unawachanganishia. Uh-huh. Yeah. So wakikula hii mbili. So tuseme kwa hiyo 10 kg unaweza wekea kilo 5 asubuhi na kilo 5 na nusu jioni. Yeah. Si kuna hiyo tray moja na nusu tumebakisha. So 5 kgs in the morning plus 1.5 trays. Sindio? Is it 1.5 trays? Yes, it is. Yeah. You see, 1.5 is plus E, plus this one. Because this one is 1, these are 7. Quarter. Yeah, quarter. And then one and a quarter. Sawa. So, ule, for huyu mkubwa, unaweza mpatia 1 kg asubuhi na 1/2 kg jioni. Naelewa? 1 kg asubuhi na 1/2 kg jioni. Juu nguruwe moja anafaa kula 1.5 kgs ya unga. Najua sasa anakula pamoja na poda. So poda kilo 3 kwa pig. Na 1.5 kg ya unga. Unaelewana? Yaani unga watakuwa nakula half the quantity walikuwa wamezoea. So by that tutaweza to reduce the feeding cost. Zitapunguza mafuta na zitaongeza uzito because hii ni protein supplement. Zitaongeza weight. So tuseme hivyo. Ama una swali lingine? Naona kama sasa atakuwa na kula half na hii sasa wanaenda kuripota. Okay.